ya kuchukua wewe unajiulize wakati ukiisha utaenda wapi utaenda wapi unajiulize utapokelewa na nani utapokelewa na malaika ama jahanamu siku zako zikiisha imani yako itakuwa wapi siku ya leo tunasema baba wakati wa rudi hiyo yakatushia ufatia mtu wote anarudi ili akachukua wale ambao wametukiwa kwa ajili yake wakati huo anarudi akachukue wale wamekataliwa kwa ajili yake Yesu Kristo anarudi lakini sasa hivi anarudi kukufa kwa ajili ya mtu wote Yesu Kristo anakuja lakini sasa hivi anarudi kumwaga damu kwa ajili ya mtu wote anakuja kuchukua wale walipoteza damu kwa ajili yake anakuja kuchukua wale ambao wamekataliwa kwa ajili yake